Mimi naitwa John Mutua na ndiye Chief Executive Officer wa Anglican Development Services Eastern. Leo tumekuja hapa Sanguri na tumekuja kupeana msaada wa chakula. Tumekuwa tukifanya kazi hapa Sanguri kutoka 2018 na hawa wananchi wa hapa wamekuwa marafiki wetu. Tunafanya kazi na wao ndo maisha yao ya imarike, maisha ya kuwe mazuri. Tuko na miradi ya maji hapa, tuko na miradi ya ukulima. Tumetoa maji Tana River na canals tumeleta hapa. Hapa tumejenga boroughs na tumeweka solar, na hayo maji tumepea community members. Lakini tukiendelea kufanya kazi, tulikaa sana hawa wananchi wa hapa wakakaa sana bila kupata mvua. Wakati walikaa sana tukaona sio vizuri wakaa hivyo bila chakula. Kumekuwa na kiangazi na hiyo kiangazi imewaaffect sana. Kwa hivyo kama ADSE na kwa vile tunashirikiana na wao, tukaongea na wafadhili wetu, wafadhili wetu wakatupatia pesa na hizo pesa tukanunua chakula. Sisi vile tunafanya kazi watu tunafanya na communities. Kwa hivyo tulikaa chini na community elders here, tukakubaliana ni chakula gani tutaleta na tutapea akina nani. Kwa hivyo tulikuja tukangri tupe wale watu wamefinyika sana sababu hatukupata pesa mingi ya kupea kila mtu. Kwa hivyo leo hii tunapea watu familia 500 500 households, na hizo familia tumechagua kutoka kwa kila kijiji. Tumechagua na tukakaa kwa baraza na wenye kijiji tukakubaliana hawa ndio wale watu wanavaa msaada zaidi. Kwa hivyo watu 500 tunawapatia leo, na kila familia inapata kilo 10 ya mchele, napata kilo 5 ya maharagwe na kilo 2 ya mafuta. Hii chakula tunawapatia ikawasaidie, tukongojea Mwenyezi Mungu atubariki na mvua. Tunashukuru sana tumeanza kuona mvua na tuko na tumaini kubwa. Wakimaliza kula hiki chakula, mvua itakuja, mifugo yao itakuwa mizuri, na wale wanalima watakuwa wamepata chakula ya kustahimili maisha yao. Aikiendelea tu tuone mambo sio mazuri sana, tunazaruti tena tuendelee kuwapatia chakula. Hawa watu nafanya kazi na wao, wamekuwa watu wetu na tunawapenda sana. Asanteni sana na karibuni sana. Ninataka kuchukua nafasi hii ni wasalimu. Hamjambo. Salamu alaikum. Kupitia kwa dio wetu, CEO, chief, wafanyikazi wetu wa ADSE, wazee wa maana sana wa kijiji hiki cha Raya na wananchi wote, ninataka kuwashukuru sana sana kwa kuweza kuja baada ya mwaliko. Dowladda magaxeeda iyo deeqi ee shirkada dhanba soo tiriyay waxaanu ku imaaday yiri sida aad u qaabiseen ama aad noo qaabiseen. Ninataka kusema ya kwamba kile tunapanya tunapanya kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Waxaan samaynaynaa waa wax Ilaahay aan shaqo jeclaanay Ilaahay baan noo dhahay, maana sisi sote ni watu wa Mungu na tumeumbwa ili tuweze kusaidiana katika maisha haya. Kama watu wa ADSE tumeweza kuingia katika sehemu hii ya Raya mwaka wa 2018 mwezi wa 6. Na ni baada ya kuangalia tukaona ya kwamba watu wa hapa wana mahitaji na wanataka kuinuliwa kimaisha. Na kitu cha kwanza kile tunafanya ni kusaidiana na serikali ya Kenya tuweze kuinua watu wetu.
Ndiyo sababu tuko na dio hapa na tuna security na wale ambao wanahusika kwa maongozi ya laya. Na mambo matatu yale ambao tunafanya ama mane. Jambo la kwanza ni kuinua maisha ya watoto wadogo. Jambo la pili ni kuinua wanjane. Na jambo la tatu ni kuinua wale ambao awajiwezi vilema. Na mwisho ni wale ambao awajiwezi kwa njia moja ama lingine. Hayo ndiyo mambo mane tunafanya tukienda mahali popote. Na katika eneo hili la maana mimi ninasimamia kaunti tatu, Mandera, Wajir na Garissa. Kwa watoto tumeanzisha mashule. Ukienda Garissa utakuta ile shule inaitwa St. Peter's. Na hiyo imekuwa ya msaada katika watu wa Garissa. Na ni shule ambayo inaongoza katika mitiani, nyinyi mna ushuhuda, inaongoza katika eneo hili. Maana ni kuinua watoto wetu waweze kuwa kufikia maisha mazuri. Maana keki ya Kenya inakuliwa na kalamu. Kwa hivyo ni lazima tuinue watoto wetu wasome na waweze kushindana na wale wengine wako sehemu zile zingine za Kenya. Tuna watoto wengi ambao wameweza kwenda shule kama za Rimuru Girls, Lenana, Alliance Higher School na zile zingine. Na sasa tuna viongozi katika kaunti ya Garissa ambao wameenda ma university na watoto wale wengine. So hiyo ndio kazi ile ambao sisi tunafanya. Ile ingine ni kusaidia watu waishi vema, kama kuwapatia maji, kuwafundisha njia nzuri ya ukulima na mambo yale mengine inaweza kufanya ufurahie kile uliumbiwa na Mungu wako. Kwa hivyo hiyo ndio mambo yale sisi tunafanya kama ADSE. Na ninataka kushukuru viongozi na wazee ambao tangu tuingie hapa tumekuwa tukifanya kazi pamoja na wao. Bwana Dio Inspector Kariuki tumekuwa tukifanya na yeye. Pia chief tumekuwa tukifanya na yeye. Na tunashukuru vile tumeshikana mkono ili tuweze kusaidia watu wa Raya. Kwa hivyo sisi leo tulikuwa tunakuja tuwaletee kile kidogo ambacho tuko nacho. Na mkipokee kikiwa hivyo, tukitoka hapa tunaenda ngambo ile ingine pia tukawasaidie. Na ofisi wetu huko hapa Garissa. Huyu mkiuliza chief ama mkiuliza inspector, hata dio anajua, mnaweza kututembelea wakati wowote ili mtuweze kutuambia ni nini tunaweza kufanya ifainishe watu wa hapa. Na tuna kijana mzuri ambaye anaitwa Uzen, wanafanya pamoja na Muli. Hawa wawili ndio tunawategemea ile ripoti wanatuletea. Kwa hivyo tunawaomba mtembee na wao, muambie mahitaji yenu,
yakifikia CEO, CEO naye atatujulisha na tunawapatia nafasi ya kwenda waandike chini kile ambacho kinahitajika. Na tukipata fedha tutafanya kile mlikuwa mmeuliza. Kwa hivyo hao ni watu wa maana sana, fanyeni kazi na wao. Wazee, asandeni sana kwa kazi yenu mzuri. Tunajua mnatembea na wao. Kwa hivyo tukipata report yenu ikifika kwetu tutaiangalia na tufanye yale ambayo tunastahili. Na mwisho, ninataka kurudia niseme ya kwamba tunashukuru serikali yetu sana, kwa sababu tumeungana pamoja tusaidie watu wetu. Kwa hayo Mungu awabariki.